Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara na hii ni raundi ya pili kwa baadhi ya timu ambazo zimeanza msimu huu 2023. Leo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wenyeji kwa mchezo kati yao na Dodoma ambao mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa pili kosekana kwa beki wa Simba Henock Inonga Baka ambaye anauguza jeraha lake la bega. Lakini pia mchezo huu ni mara baada ya Simba mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar mchezo uliopigwa pale Manungu Tuliani. Wakati huo Dodoma Jiji nao mchezo wa kwanza waliibuka kwa ushindi wa bao 2-0. Hivyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mzuri kutokana na Dodoma FC nao walipata matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita. Hivyo tutarajie mchezo ambao utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili kutokana na timu hizi kuanza msimu vizuri, yani namaanisha raundi ya kwanza wote kuibuka na ushindi. Simba Sports Club kulingana na safu yake ya ushambuliaji, Simba kwa hivi sasa inaweza ikawa ni hatari zaidi kutokana na wachezaji ambao wako nao pale katika safu ya ushambuliaji. Hivyo lazima Dodoma Jiji waweze kuwa na tahadhari kubwa katika mchezo huu ili waweze kupepetana vizuri na Simba Sports Club. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru Stadium. Hivyo Dodoma Jiji wanakwea pipa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kuvaana na Simba Sports Club. Lakini pia Simba Sports Club katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar ilionekana kuwa na mapungufu katika eneo la ulinzi baada ya kuruhusu magoli mawili katika dakika chache tu baada ya goli la kwanza kufungwa, lakini la pili alikuchukua muda mrefu ambapo Mtibwa Sugar walisawazisha kupitia Mateo Anthony ambaye aliwaduaza mabeki wa Simba. Hii ilikuwa ni baada ya Fondo Shemalon kusababisha goli la kwanza, lakini pia ili kusawazisha makosa yake alienda kushambulia na kusahau lango, na hivyo Mateo Anthony tena kurejea kupiga kamba ya pili ambayo ilionyesha dhahiri kwamba ni udhaifu kutoka kwa beki huyo na beki mwenzake Kennedy Juma ambao waliacha lango wazi wakasahau kulinda na kumwachia Dhahama kimlinda mlango wao Ali Salimu ambaye aliteseka kulikweli katika mchezo huo. Hii ni Zone Sports, endelea kusalia nasi kwa updates mbalimbali za michezo.